Makazi Mpanda safi. Makazi Mpanda safi. Mpanda safi. Makazi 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 Mpanda safi. Mpanda safi. Makazi Mpanda. Makazi Mpanda safi. Je, hivi unahitaji kiwanja na unawaza ni namna gani utakipata na unaishi katika mkoa wa Katavi au huko Mpanda? Sasa entry ni simple sana. Hakikisha unawatafuta dalali Mpanda kwa sababu wao ndio wanahusika na uuzaji wa viwanja katika eneo hili hapa. Hapa niko Mpanda Katavi na haya ni sehemu ya maeneo ambayo yanapatikana katika mkoa huu. Mkoa huu bado ni mchanga sana na ni mkoa ambao unakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unahitaji kiwanja, basi hakikisha unatafuta dalali Mpanda. Namba ya simu ni hii, inaonekana hapa chini, lakini pia hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu hiyo hapo. Bango litakuwa ni kubwa sana na vitu vingi sana utavipata huko, kwa sababu ukitapata kiwanja chako, sisi kama Makazi Mpanda Katavi tunahakikisha kwamba tunakupatia ramani ambayo ni ramani ya nyumba ndoto yako. Nyumba ile ambayo umekuwa ukiwaza sana, basi sisi tunaanza kuifanya kuja katika uhalisia. So hakikisha unatafuta dalali Mpanda, pata kiwanja kwanza katika mkoa huo wa Katavi. Lakini kama uko nje ya mkoa wa Katavi, basi sisi tunaweza kufanya kazi na wewe. Ramani ni nyingi sana na tunatuma ramani zetu karibu sehemu zote duniani. So hakikisha kama kuna ramani umeiona mtandaoni na unahisi kwamba umeipenda, unachokifanya ni kwamba screenshot hiyo ramani, sawa? Alafu itume kwenda WhatsApp, namba ya simu inaonekana hapa chini. Lakini pia namba ya simu inaonekana mwisho kabisa na kila mtu atakao unaiona namba ya simu na nitakutajia hapa. Ni 0758260690. Hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.